Andrew. Tusizo mwak. Banzi kaseta Bajjo mkono. Na ingo yungira keli ngeri ya bebe lili ya kuisa. Sijamu ita bebe. O musaja kima ita bebe kulu. Na kima nyongida mabadeba angomila kwa nina magomilize. Kumbii titeba kuhuli. Kale. I'm going to be a bit of a cool. Bebe kuru eti muparanya, no computer idiot, nafanyo ni enkonalist. Nze ni businessman, ni promoter, ni muamini ni mchitungu, kubazi ya lia sana. Bebe kuru buli mwaka abwa. Taina nyimba, zosura mu, zugula milioni mbili. Akuye tikitoko, akuye zina, yafuga anga. Yafuga, soko ulire. Akuye simanyi questioni, bea imba na nginyili simanyi. Questioni wabu uzani, simanyi. Nenye kumila bebe kuru, simula ine chivuru cha chama zinga chino nchidamu. Nenye mba bebe mpa yoko kadabili nkuteke kuposta. Kadima ulira. Kadima kwe kulisha. Mpulida, mpulida. Mpulida. Bebe kuru, na bea imba kuna chi. Mbuna musaba milioni. Ya musaba 20 milioni. Mbuna unamuteke. Mm-hmm. Uyambe. Mbuna kuposta agina imbele kuchaba zinga wa musuga. Kati mwapulida. Mpulida. Kati mwapulida. Kati mwapulida. Mbuna mutaka kuposta tago baba atuwa maru mutuwa nunga gugu. Acha acha. Mutuwa inza kena mchifuru chini mbebe kuru. Tani mutuwa inza kena mchifuru chini kono nadima inja. Tani mutuwa inza kena mchifuru chini kwa imbi. Bagu watenga nyimba zima imba. Siza message. Bebe kuru ainechi zibu chimu. Inti. Ayeko yeka mazima. Na kima denta ni kapula kwa mwena gamiti, mchikamu wa mwa mwana, haba gaga, na bai, aina levo zeyete kako, bebe kula ya gala mwane nga mwempana Bobi Wine. Na hata manyati Bobi Wine, mchikacha hawa imbi, ye mgaga inaka sente, watu kakuchalu, bebe kula inakusima toy, o inaka wula magenyi butogo, mpuri ya uluji bebe kula mnimgo inokola, o inaka wula magenyi butogo, o inakusima toy ya antana, o inakula mbuko kuchalo, o inakujano uwa Bobi Wine, akato mongo ufuka mide. Bebe kulu, aloza, tutulambe lako radio, nepana Bobi Wine, tupani musemulevu. Kiasimulomu, eluma kama inja, kadimu kamba. Tugene maso, tuti obora. Siti obora. Saga luti obori. Kadima, ama imi nakai wa inechizimu. Aloza, venkana neba Bobi Wine. Asima chisebo. Aina kusima antana, kumufusi nga bafusi. According to you, wenga kwe Bajjo mwerumbye le bebe. Mchikati hawa imi. Bebe kulu, omulimu kwe kugabula buji bantu kulumbe. Bobi Wine ina kujanga na kuzika kuna atelo kukwa. Kwa hanga Bobi Wine wabazika, aweleza mweleza senta, atuka kutusa mkoro. Bebe na anda mwa mwachi. Bebe mwa ina kufumba katogo. Katia njaga na baga ambamu ina mwenda ba ulea. Tozo, nama chaga na musaji. Listri yo mwako kuja, bebe kuwa atecha kwa mituwa rosambo. Racho mteka musambo, uwe mpala neri wo. Mwak, si pala na kati bebe kuwa ina. Kwa mu ina beef ndoza between you and the bebe. Mkono, mkono. Bajjo, nsaba kubuza yo chibuzo. Tolaba nti che wakola no vayo no teka big size ngeri ya boli ulida. No mti yako sende zo mtadeko. No mwame. Tolaba nti wale mti obola. Natuwele bebe kuru ya mkono. Katika kuru ya bebe kuru wachina mwa sende zo. Na genda ni mkule chifu ya mkono kukolini hotel. Nda ila mazima gata kondo. Kaiso kwa zirika na hawe. Mkato na mkule chifu luchansa na mwa milioni nye na mwuka hotel. Na kukolini hotel cha manji mwaka. Gwari mwaka chi. Miaka miaka isatu imabega. Mtu wali mukovidi, mtu wala mukovidi sebo. Miaka miaka imabega muza bebe. Mokatu na mkuna sura muhoteli ya masajia, bebe kuru najia, nesa undi, nefa ye. Aba ntuba bulanga. Aba ntuba bulanga mbivuru. Bebe kuru akura muyugana mbifo bibiri katijoke langa professor. Mkuru ya inafani besi ya guwa. Kati ya siga zambala. Nemba na temacha amuraba. Tuangela na yemba saka ulira toko atasiku. Mbato jonge vuna. Tuangela na yemba saka. Bebe kuru, bigizoni ya mteka milioni. Kati maulisha.
Bigison ya kwata milioni bibili na Maye siliko utakuna Bebe kuru ya kwata Bigison wena asa ya kwata milioni bibili Zena somo umulimu Netugende liyana kwa funo umulimu umune chitundu Tuangende masaka shoto ajira vila Neno ye ya nchane bebe kuru naduke masaka Netugende mbala utafuna kumagoma matuwe kumi bili Natisimana covering expenses Katumevane mwa milioni mchitundu Njibu wese experience bini kura zenga asana Bini kuru asana Ya ino kusasua Bini kuru Okay Ataina anja ulo nama chai wa anja Saba kuu uzae chivuzi Saba kuu uzae chivuzi chilala Bajjo Ruachi Bebe kuru ono Mami waini mkuru mchika Endaba uo fitina ili uo between you and the bebe Sina sila bini kuru Bini kuru muyambe mutoku angebo na Namu wako diru ya nyoni ikaga mpawa hos Nemu wako diru ya guru Nemu wako sekeza tani Ya nyampa decho kule kukunde kama Bifuru, akue bifuru Bifuru chivi Bebe kuru kue chivu la inokuwerako set Inokuwerako drive na hivi pande na hivi Aina kuwe na chikoji. Baba kulo kuwe chivulu. Aina kuteka kwa drive na kuwe yako na milioni chikumi. Bajjo, kankumuze chivuzu. Kankumuze chivuzu. Kankumuze chivuzu. Kankumuze chivuzu. Kankumuze chivuzu. Bona agenda, Bajjo. Alfonso. Bona agenda anga ofuma bote haba imbi. No kubo ugerira. To una damu kutimbani. Bini kuru waliko le linyandieto. Bebe kuru. Bini kuru waliko le linyandieto.